Makambi mtaa wa Mbugani 2021. Popote na Yesu nitakwenda. Makambi Mbugani 2021. Popote na Yesu nitakwenda. Makambi Mbugani 2021. Nipende kuwakaribisha wote, washiriki wote mtaa Mbugani, mkiwa mmeketi vizuri kabisa tunapoendelea na sikukuu zetu za vibanda. Karibuni tena katika sherehe hizi zinazoendelea hapa Mbugani. Lakini pia nipende kukukaribisha wewe unayenitazama katika Starlight kupitia Sala Legion. Endelea kuwa pamoja nasi na tunapoendelea na vipindi hivi vinavyokujia hapo baadaye mbele yako. Lakini pia wewe unetufuatilia kupitia YouTube katika Matendo ya Kanisa Media, kuwa pamoja nasi kabisa katika kipindi kinachokujia mbele yako kwa sasa. Nafikiri kaka atatupatia utaratibu utakavyokuwa katika hotuba ya leo. Naam, kipindi kinachofuata mbele yetu ni kipindi cha hotuba ambapo fungu kuu atatuletea Pastor Suleimani, na mara baada ya fungu kuu tutasimama wote kwa wimbo mkuu. Na mara baada ya wimbo mkuu tutapokea ombi kutoka kwa Pastor Suleimani. Na baada ya ombi, kwaya yetu ngeni ya Maranatha itatuletea wimbo mzuri kabisa ambao unasema nikifanana na Yesu. Na mara baada ya wimbo, Pastor Solomoni atakuja na somo zuri kabisa ambalo linasema kizazi kipya ndani ya nchi mpya. Kwa hivyo karibuni sana, endeleeni kuwa pamoja nasi. Mimi ninaokuletea matangazo haya ninaitwa Hezekia Charles, nikiwa hapa Maria Masele. Na mbarikiweni sana. Uwe hodari na moyo wa ushujaa. Usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako. Heli asomaye na wao wayasikiayo maneno ya kitabu hiki. Mungu awabariki sana. Univute karibu sana na
wewe Bwana hilo mpatie na akaliseme kwa ujasiri. Wabariki wote ambao wamefika hapa, watoto wadogo, wazee. Bwana Yesu, tunapolisikia neno hili, kwa kuwa neno lako lina nguvu, likayeyushe matatizo yetu, likayeyushe misongo tulio nayo, litutazamishe kwako. Na baada ya maneno yako kutolewa, kila mmoja aseme hakika amekutana na Bwana. Asante Baba, maana unatusikia. Asante kwa kuwa utanena nasi tena, kwa jina la Yesu. Amina. Kusikia kisa cha matumaini toka kwa Yusufu aliyeamua kufanana na Yesu, na akamtambulisha Mungu kwa Farao mpagani. Umewahi kusikia kisa cha matumaini toka kwa Yusufu aliyeamua kufanana na Yesu, na akamtambulisha Mungu kwa Farao mpagani. Nikifanana na Yesu nitaondoka kuangaza nuru yake kwa mataifa. Nikifanana na Yesu nitatenda miujiza zaidi ya kawaida. Natamani kufanana na Yesu nitende zaidi ya kawaida. Nikifanana na Yesu nitaondoka kuangaza nuru yake kwa mataifa. Nikifanana na Yesu nitatenda miujiza zaidi ya kawaida. Natamani kufanana na Yesu nitende zaidi ya kawaida. Natamani kufanana na Yesu nitende zaidi ya kawaida. Leo tunaweza kutenda makubwa aliyoahidi Bwana wetu Yesu. Kabla ya marejeo yake tunachohitaji ni kufanana naye Yesu. Hata leo tunaweza kutenda makubwa aliyoahidi Bwana wetu Yesu. Kabla ya marejeo yake tunachohitaji ni kufanana naye Yesu. Nikifanana na Yesu nitaondoka kuangaza nuru yake kwa mataifa. Nikifanana na Yesu nitatenda miujiza zaidi ya kawaida. Natamani kufanana na Yesu nitende zaidi ya kawaida. Nikifanana na Yesu nitaondoka kuangaza nuru yake kwa mataifa. Nikifanana na Yesu nitatenda miujiza zaidi ya kawaida. Natamani kufanana na Yesu nitende zaidi ya kawaida. Natamani kufanana na Yesu nitende zaidi ya kawaida. Nikifanana na Yesu nitaondoka kuangaza nuru yake kwa mataifa. Nikifanana na Yesu nitaondoka kuangaza nuru yake kwa mataifa. Nikifanana na Yesu nitaondoka kuangaza nuru yake kwa mataifa. Nikifanana na Yesu nitaondoka kuangaza nuru yake kwa mataifa. Nikifanana na Yesu nitaondoka kuangaza nuru yake kwa mataifa. Nikifanana na Yesu nitatenda miujiza zaidi ya kawaida. Natamani kufanana na Yesu nitende zaidi ya kawaida. Natamani kufanana na Yesu nitende zaidi ya kawaida. Bahati mbaya wakati tumekuja kukaa hapo mbele na wimbo nao kumbe unaisha. Sasa baada ya hotuba, ili tumtendee haki Pastor Malindi, mutakuja kuimba. Nipende kuwasalimia sana jioni ya leo. Hii maiki kama inaweza kuongezewa nguvu kidogo tafadhali. Jioni ya leo tuna somo la pekee
lenye kichwa kinachosema kizazi kipya ndani ya nchi mpya. Kizazi kipya ndani ya nchi mpya. Tunaelekea katika tamati ya makambi yetu, na kwa namna hiyo tuna hotuba chache mno zilizobaki ili tufike mahali tuagane. Lakini natamani tuelewe ya kwamba iko sababu ya kufahamu kwamba tumeitwa ili tubadilike. Tumeitwa ili tubadilike. Hakutakuwa na sababu ya muhimu ambayo utaipata kujitetea ikiwa ulikuwepo kwenye makambi haya halafu ukaondoka bila kubadilika. Hautakuwa na sababu ya kujitetea. Na nataka niwaambie jambo hili la muhimu sana. Yesu mchezo. Yani ili tu useme kwa kuwa huyu ni mlevi amepotea. Yani hakuja kufanya mchezo huo. Huyu ni kahaba basi amepotea. Hakuja kufanya mchezo huo. Alikuja kufanya kazi kubwa ili wale walevi wafae kuwa warithi wa ufalme wake. Amekuja kufanya kazi ili wale wanzinzi wafae kuwa wa ufalme wake. Ndio maana tuna watu kama kina Rubeni. Rubeni aliyekuwa malaya akavuka viwango vya umalaya wa kawaida mpaka akaenda kulala na mama yake, lakini Biblia inasema kule mbinguni kuna mlango wa Rubeni, maana alitubu akasamehewa na damu ya Yesu ikambadilisha akafaa na wale wote takaokuwa ni wanzinzi kama alivyokuwa Rubeni. Wakikubali kutakaswa na damu ya Yesu wataingia kwenye mlango wa Rubeni pale mbinguni. Natamani ufahamu walikuwepo wauaji kama kina Yuda, lakini kule mbinguni wana milango ya kuingilia. Damu ya Yesu haitaji mtu apotee. Unajua tunacheza na damu ya Yesu. Ndio maana inafika mahali ukiona mtu ametetereka kidogo kwenye imani unafikiri amepotea. Hakuna atakayepotea kwa kuwa tuna damu ya Yesu. Tunahitaji kizazi kipya kitakachoingia kwenye mbingu mpya. Twende katika kitabu cha Yoshua. Yoshua sura ya tano. Yoshua sura ya tano fungu la tatu. Yoshua sura ya tano fungu la tatu nitasoma, na fungu la tano nitasoma fungu la saba, halafu nitasoma na fungu la tisa, nitasoma na fungu la kumi na moja na la kumi na mbili. Maandiko yanasema hivi: basi Yoshua akajifanyia visu vya mawe ya gumegume, akawatahiri wana wa Israeli huko Gibea Haralothi. Fungu la nne: na sababu ya Yoshua kutahiri ni hii, watu wote waliotoka Misri waliokuwa waume, watu wote waliotoka Misri waliokuwa waume, hao watu waume wote waendao vitani walikufa katika bara njiani baada ya wao kutoka Misri. Fungu la sita: kwa kuwa wana wa Israeli walitembea muda wa miaka 40 barani, hata hilo taifa zima, yaani watu waume waendao vitani waliotoka Misri, walipokuwa wameangamia kwa sababu hawakusikia sauti ya Bwana. Nao ndio Bwana aliyowaapia ya kwamba hata waacha waione hiyo nchi ambayo Bwana aliwaapia baba zao ya kwamba atatupa sisi nchi ijayo maziwa na asali. Fungu la saba: na watoto wao aliowainua badala yao, na watoto wao aliowainua badala yao, ndio hao aliowatahiri Yoshua, kwa kuwa wao walikuwa hawajatahiriwa, kwa maana walikuwa hawakutahiriwa njiani. Fungu la tisa:
Bwana akamwambia Yoshua, siku hii ya leo nimeiviringisha aibu ya Misri iondoke juu yenu. Kwa hiyo jina la mahali pale likaitwa Giligali hata hivi leo. Fungu la 11 na la 12. Nao wakala sikukuu katika mazao ya nchi siku ya pili ya kuandama hiyo sikukuu ya Pasaka. Hiyo sikukuu ya Pasaka, mikate isiyotiwa chachu na bisi siku hiyo hiyo. Fungu la 12, ndipo ile mana ikakoma siku ya pili yake, baada ya wao kuyala hayo mazao ya nchi. Na hao wana wa Israeli hawakuwa na mana tena, lakini walikula katika viliwa vya nchi ya Kanani mwaka huo. Kizazi kipya ndani ya nchi mpya. Maandiko yanasema wana wa Israeli walipoondoka Misri kuelekea Kanani, hapa katikati wakazaliwa watoto ambao jana niliwaambia hawakuwa na historia ya Misri. Wakazaliwa katikati. Na kumbuka, maelekezo ya taifa la Bwana yalikuwa kila mtoto anayezaliwa ndani ya siku 8 awe ametahiriwa. Lakini hawa watoto wa Israeli walizaliwa njiani, na maandiko yanasema hawakutahiriwa. Sikiliza. Walipaswa watahiriwe wakiwa na siku 8. Lakini wakazaliwa, wakasafiri mpaka wamekuwa watu wazima, hawajatahiriwa. Maandiko yanasema walipoendelea na safari, Musa akafa. Alipochukua Yoshua akawaambia, hatutaweza kuendelea na safari kama hatujazaliwa upya. Haleluya. Yoshua anawaambia, hatutaendelea na safari kama hatutazaliwa upya. Na hivyo, kwa kuwa Musa aliwavumilia kwa miaka 40, haijalishi mmekuwa watu wazima, ikiwa mnahitaji kuirithi nchi mpya, lazima mkubali kuzaliwa upya. Sikiliza. Hawa walipaswa watahiriwe wakiwa na siku 8 ili kupunguza maumivu ya tohara. Na sasa wamekuwa watu wazima, kwa hiyo maumivu ya tohara ni makali kuliko wangetahiriwa wakiwa watoto. Lakini maandiko yanasema pamoja na kwamba maumivu yangekuwa makali, Yoshua hakuhesabu maumivu, alihesabu safari na usafi utakaowafanya wairithi nchi. Sikiliza. Kuna wakati maumivu yanaweza yakawa makali, lakini ikiwa maumivu yana lengo la kuokoa roho yako, ni heri upate maumivu ya muda kitambo, lakini uiokoe roho yako. Maisha ya wana wa Israeli, Musa aliwavumilia kwa miaka 40, lakini Yoshua akawaambia, kuwavumilia kwangu itakuwa ni kazi bure, maana hakuna uwezekano wa kuirithi nchi mpya ikiwa hamjazaliwa upya. Inahitajika kizazi kipya ambacho kitaweza kuyarithi makao ya amani. Inahitajika kizazi kipya ambacho kitakuwa tayari kuingia katika nchi ya ahadi. Na kizazi kipya pia lazima kizaliwe upya kwa tohara ya mwili na ya roho. Sikiliza. Haijalishi maumivu yalikuwa makali kiasi gani, maana maandiko yanasema walipotahiriwa iliwagharimu kukaa kwenye marago yao kuuguza maumivu mpaka watakapopona. Kwa hiyo kuna nyakati kwenye safari ya mambo ya kiroho ni lazima yawepo maumivu ya kukutenganisha na baadhi ya mambo ili ufae kuwa mrithi wa ufalme wa mbinguni. Sikiliza. Wakati Mungu anatafuta kizazi kipya, hakujali gharama ya maumivu, kama ambavyo hata leo anavyotafuta kizazi kitakachoingia katika makao ya milele. Hajali maumivu, anajali vijana ambao watakuwa tayari katikati ya ulimwengu uliochoka na kukata tamaa, wengine hata kubeba Biblia kwao ni aibu. Anatafuta vijana watakaokuwa tayari kuinua Biblia hata katikati
katikati ya ulimwengu uliochoka. Anatafuta vijana watakaokuwa tayari kuendelea kubeba ujana wao, kuendelea kubeba uaminifu wao ili wafae kuwa warithi wa ufalme wake. Anatafuta kizazi cha vijana ambao hawatatoa rushwa ili wapate ajira. Anatafuta vijana ambao watakuwa tayari kupigania kazi kwa njia ya haki mpaka Bwana atakapowafungulia milango. Anahitaji kizazi kipya. Kizazi ambacho hakitakuwa tayari kusema ninazalia nyumbani maana muda wa kutafuta mchumba umeenda sana. Anatafuta kizazi cha vijana ambao watakuwa tayari kumtumikia Bwana hata kama ni katikati ya changamoto ya uchumi, lakini waseme Yesu kwanza na mengine baadaye. Wawe tayari kuimba kwa ajili ya Bwana, wawe tayari kuhubiri kwa ajili ya Bwana, wawe tayari kuandaa effort kwa ajili ya Bwana. Haijalishi changamoto ya uchumi, haijalishi changamoto ya muda, haijalishi changamoto gani, lakini wawe tayari kubeba bendera ya Kristo. Maana maandiko yanasema atakapoinuliwa juu atawavuta wote kwake. Ngoja niwaambie jioni ya leo, inua msalaba wa Yesu. Maana maandiko yanasema atakapoinuliwa atawavuta wote kwake. Yesu anahitaji vijana wa kiume na wa kike watakaoungana pamoja wainue msalaba juu ili watu wavutwe kwake. Anahitaji wazee wa kike na wa kiume watakaoinua msalaba bila kujali gharama ili dunia ivutwe kwake. Sikiliza niwaambie, msalaba utakapoinuliwa Yesu atawavuta wote kwake. Wale walio wagonjwa, msalaba ukiinuliwa anawavuta wagonjwa na magonjwa yanapona. Anawavuta walio feli mitihani, msalaba ukiinuliwa walio feli mtihani wanavutwa kwa Yesu na wanafaulu mitihani yao. Waliokuwa na maradhi, msalaba wa Yesu utakapoinuliwa atawavuta wote kwake. Wale waliochongwa na misongo ya mawazo, msalaba ukiinuliwa atawavuta wote kwake. Kubali kubeba msalaba wa Yesu. Anatafuta kizazi kipya. Kizazi kilicho tayari kubeba msalaba. Kizazi kilicho tayari kubeba injili. Kizazi kilicho tayari kubeba matumaini. Maandiko yanasema akainua vijana, akachipusha taifa jipya. Sikiliza, neno linalotumika kuibua, linalotumika kuchipusha, linalotumika kuinua ni kuondoa mawazo ya zamani na kuzalisha mawazo mapya. Aligundua ya kwamba hawa wana wa Israeli hawataweza kuingia Kanani ikiwa hawajazaliwa upya kimawazo. Wanahitajika watu walio tayari kubadilishwa mawazo, wawe na mtazamo chanya kwa ajili ya mambo ya kiroho. Wabadilishwe mawazo, wawe na mtazamo chanya kwa ajili ya ndoa. Waachane na mawazo ya kusema ndoa ni kufunga pingu, waseme ndoa ni furaha ya milele. Sikiliza nikuambie, anahitaji kuchipusha tumaini jipya. Anapaswa achipushe tumaini jipya. Achipushe tumaini jipya kwa vijana, achipushe tumaini jipya kwa kina mama, achipushe tumaini jipya kwa kina baba, achipushe tumaini jipya kwa watu wanaomfahamu. Liibuke tumaini jipya. Nami natamani baada ya makambi haya Mungu azalishe kitu kipya kwenye maisha yako. Mungu azalishe kitu kipya kwenye maisha yako. Kama kuna karama ilipungua baada ya makambi haya, Mungu achipushe karama mpya. Kama kuna furaha ambayo iliondoka kwenye maisha yako, Mungu aichipushe tena. Kama kuna matumaini ambayo yaliondoka kwenye maisha yako, Mungu achipushe tena. Natamani baada ya makambi haya kwa jina la Yesu yachipuke mambo mapya mpaka Geita washangae. Maana wataenda wawaambie watu tuna Bwana anayeokoa. Sikiliza, akachipusha tumaini jipya, tumaini lenye nguvu. Akachipusha tumaini jipya, tumaini lenye uwezo. Akawachipusha vijana ambao walikuwa na mtazamo wa kuikabili nchi. Akachipusha vijana waliokuwa na mtazamo wa kuingia Kanani. Akachipusha kiu ya kuona mafanikio. Nami ninatamani jioni ya leo Bwana achipushe matumaini, achipushe nia na ari ya kuona mambo yanatendeka. Ukiwa ndani ya kanisa, achipushe ari ya kuona kanisa linasonga mbele. Achipushe ari ya kuona kwaya inasonga mbele. Achipushe ari ya kuona
zinasonga mbele, achipushe ari ya kuona mambo yanasogea. Anasema Yoshua akachonga visu vya mawe ya gumegume. Sikiliza, ya gumegume yangeenda kuleta maumivu, lakini hizo upya, kwa kuwa wana mitazamo mipya, kwa kuwa wana maono mapya, walikubali maumivu ya muda ili wairithi nchi ya ahadi. Sikiliza, kuna wakati kama vijana, ukiangalia vijana wengine wanazunguka, walivyovaa, wanavyofanya, wanavyotembea, wanavyoishi, unaweza ukasema mbona kama ninapitwa hivi. Sikiliza, Mungu anahitaji vijana katikati ya safari ya namna hiyo, waseme ni heri nipoteze haya ambayo yanaonekana ni bora machoni mwa vijana wa ulimwengu wa sasa, lakini niwe tayari kuirithi nchi saa ambayo mawingu yatafunguka. Sikiliza, unaweza ukaangalia namna vijana wa kike wanavyovaa, namna wanavyotembea, namna wanavyozungumza, namna wanavyoishi, ukaangalia ukadhani ya kwamba mbona haya ndiyo maisha. Mimi nataka nikuambie hayo bado sio maisha. Maisha ya kweli ni kumpokea Yesu na kutembea naye popote. Unaweza ukaanza kuchanganyikiwa ukiona kina mama wanavyofanya, wako na vikundi, wanakimbia huku, wanakimbia kule, unahitajika kanisani siku ya Jumatano, wenzako wako kwenye vikundi, wanakusanya fedha maburungutu, ukadhani hayo ndiyo maisha. Mimi nataka nikuambie maisha ya kweli ni kukimbia kanisani siku ya Jumatano, sio kukimbia kwenye vikundi. Mungu anahitaji taifa jipya litakaloingia katika mbingu mpya. Unaweza ukachanganyikiwa ukiona watu wanavyoishi, wanaenda wanarudi, wanafanya wanaenda, na ukadhani ndiyo maisha. Mimi nataka nikuambie hayo bado sio maisha. Maisha ya kweli ni kuwa na Yesu ndani yako. Maisha ya kweli ni kutembea na Yesu. Hata kama utakosa, maandiko yanasema utafurahia nini, utafaidia nini eti upate ulimwengu wote halafu upoteze uzima wa milele? Ni heri upoteze yote lakini upate urithi wa uzima wa milele. Bwana achipushe mitazamo mipya itakayotusaidia kuona ya kwamba tumeandaliwa mambo bora kuliko yale ya muda kitambo. Tumeandaliwa mambo mazuri kuliko mazuri tunayoyaona kwa sasa. Mungu anahitaji watu wenye mtizamo, mtazamo wa kuangalia namna ambavyo wanaweza kupokea kazi, namna ambavyo wanaweza kupokea injili, namna ambavyo wanaweza kupokea utume na kuupeleka kwa watu wengine, kuandaa ulimwengu kwa ajili ya kumpokea Kristo. Watu ambao wako tayari kuimba, watu ambao wako tayari kununua vitabu na kupeleka, watu ambao wako tayari kushuhudia nyumba kwa nyumba, watu ambao wako tayari kuambia watu habari za Yesu. Maana maandiko yanasema ule mwisho hautakuja ikiwa injili haijahubiriwa ulimwenguni. Tunahitaji kuihubiri injili ili Yesu arudi. Fanya kazi ya Yesu, maana popote na Yesu nitakwenda. Mungu anatafuta kizazi kipya, kizazi kilicho tayari kubeba injili. Lakini maandiko yanasema wana wa Israeli wakatahiriwa. Halafu maandiko yanasema walipotahiriwa, maandiko yanasema walipotahiriwa, Mungu akaiondoa aibu ya Misri. Yaani wana wa Israeli wametembea miaka 40 jangwani. Na Biblia inasema hapo jangwani Mungu aliwatendea mambo mengi. Moja, alifungua bahari ya Shamu wakapita katikati ya maji. Maandiko yanasema walipokosa maji, Musa akagonga mwamba wakapata maji. Maandiko yanasema walipokutana na Waamori wakapigana nao wakawashinda. Maandiko yanasema walipokosa chakula wakashushiwa mana. Maandiko yanasema waliendelea kupata faida ya kutembea na Bwana. Lakini maandiko yananiambia pamoja na kupata mafanikio, bado aibu ya Misri iliendelea kuwafuata. Hata sasa haujanielewa, aibu ya Misri haiondoki kwa mafanikio ya utumishi.
Yani hauwezi ukapima kwamba mimi nimekuwa kiroho kwa sababu unahubiri watu wanasema amina. Hauwezi ukasema mimi nimekuwa kiroho maana unaimba na watu wanakupokea. Hauwezi ukasema nimekuwa kiroho maana unahudhuria ibada ya Jumatano. Sikiliza. Wana wa Israeli walipata mafanikio, walipigana wakashinda vita, lakini maandiko yanasema bado aibu iliongozana pamoja nao. Ni mpaka walipokubali kuzaliwa upya ndipo aibu ya Misri ikawaondoka. Nami jioni ya leo nataka niwaambie, inawezekana umeimba kwa muda mrefu, inawezekana umekuwa mshiriki kwa muda mrefu, inawezekana umekuwa kiongozi kanisani kwa muda mrefu, lakini inawezekana bado kuna aibu inakufuata, maana bado haujazaliwa upya. Inataka kiwa uzaliwe upya ili aibu ile inayokufuata iondoke kwa jina la Yesu. Sikiliza. Israeli miaka 40 wanapigana, wanashinda, wanashushiwa chakula, wanakula, wanapiga mwamba, wanapata maji, lakini bado aibu ilikuwa inawafuata. Maandiko yanasema walipokubali kuzaliwa upya ndipo aibu, walipokubali kuzaliwa upya ndipo aibu ya Misri ikawaondoka. Kwa hiyo walisafiri siku zote, lakini aibu ilifuatana pamoja nao. Ninazungumza na nani jioni ya leo? Nazungumza na mtu ambaye amesafiri ndani ya kanisa, amekuwa ni kiongozi ndani ya kanisa, amekuwa ni mshiriki ndani ya kanisa, lakini bado kuna dhambi fulani ambayo imeendelea kumfuata. Hiyo bado ni aibu yake, lakini saa hii anasema Yesu nisaidie ili ile aibu iniondoke. Ninapokaza mwendo nifae kuwa mrithi wa nchi mpya, ninapokaza mwendo nifae kuingia katika nchi ya ahadi. Nimechoka kutembea na aibu ya Misri, mbona watu watanicheka? Nimepoteza muda mrefu nikiwa kwenye kwaya, nimepoteza muda mrefu nikiwa kanisani, nimepoteza muda mrefu kuhudhuria kwenye ibada, itakuwaje nikipotea? Naomba uniondolee aibu ili nisipotee. Sikiliza, wako watu wanatembea na aibu, wanatembea na aibu, aibu zimeendelea kuwafuata. Haijalishi wanafanya nini, lakini aibu iko nyuma yao. Wengine wana aibu ya ulevi, ni mshiriki, yuko kanisani, anaendelea kufanya mambo ndani ya kanisa, lakini ana aibu ya ulevi. Mwingine ana aibu ya usingiziaji, ni msingiziaji wa mwisho, na hiyo ndiyo aibu yake. Anatembea na aibu, aibu ya kuwa mchonganishi, anachonganisha familia za watu, anachonganisha marafiki. Hiyo ndiyo aibu inayomfuata, na haiwezekani kuingia mbinguni kama haujaiondoa hiyo aibu. Nami jioni ya leo nawaambia, kubali kuiondoa aibu ufae kuingia mbinguni. Wana wa Israeli walikuwa na gharama kubwa ya kupata maumivu, lakini maumivu yaliyowaondolea aibu. Walipata gharama ya kuondoa aibu, aibu ambayo iliwaletea maumivu, lakini wakasema ni heri tuumie, wakasema ni heri tulie, wakasema ni heri tupate shida, lakini heri tupate uzima wa milele. Ndiyo maana Paulo anasema, je, ni nini kitakachonitenganisha na upendo wa Yesu? Je, ni dhiki? Anasema hayo haiwezi kunitenga. Je, ni uchi? Haiwezi kunitenga. Gharama yoyote ile itakayokufanya uendelee kutembea na Yesu, ni heri kupata gharama hiyo, ni heri kuumia, ni heri kupigika, ni heri kulia, lakini ulie upande wa Yesu. Ni heri kutembea ukiwa upande wa Yesu, maana upande wa Yesu ni salama, upande wa Yesu ni ushindi. Kubali kutembea upande wa Yesu. Ikiwa liko jambo ambalo litakufanya uaibike, litakufanya ukataliwe, kubali kuliondoa. Nimewaambia mapema, Yesu alipokufa msalabani hakuja kufanya mchezo. Kifo cha Yesu msalabani sio cha mchezo, wala hapa hatujaja kucheza na roho ya mtu, maana tunajua gharama ya ile damu. Sikiliza, gharama ya damu ya Yesu ikikufanya upotee, umetumia jitihada nyingi mno. Maana hata kuokolewa kwetu hatutakamilika mpaka tunaingia mbinguni, atatukuta tukiwa kwenye matengenezo. Sikiliza, unahitaji kuwa na jitihada za kubadilika kila siku, kuwa na jitihada za kuzaliwa upya kila siku.
jitihada za kuondoa aibu kila siku. Wakati fulani nikiwa kwenye makambi kama hivi, nikakutana na kijana mmoja, nilikuwa nafundisha darasa la vijana kama Pastor Ngariga sasa hivi. Nikiwa kwenye darasa lile nikakutana na kijana mtanashati, mzuri, muimba kwaya. Akaniambia, Pastor, natamani tuonane. Ilikuwa siku ya Jumanne. Nikamwambia kesho Jumatano tutafutane, tuje tuzungumze. Jumatano yake akaja jioni. Alipokuja akanikuta masaa yakagizagiza hivi. Akaniambia, Pastor, ninatamani tuongee wawili tu. Nikachukua viti nikajitenga na wachungaji wengine tukakaa. Tulipokaa tu yule kijana akaanza kulia. Nasema kijana mtanashati, mzuri, muimba kwaya. Akaanza kulia. Nikajiuliza, mbona kijana huyu ni mzuri? Mbona anaonekana hana shida? Mbona analia? Nikamwacha akalia. Baadaye akanyamaza. Akasema, Pastor, nina shida. Nikamwambia, una shida gani? Akasema, mimi baba yangu anafanya kazi benki kuu. Sikiliza. Mama yangu anafanya kazi kwenye shirika moja nisilitaje. Na wote wana uwezo. Nilipokuwa darasa la tatu, kwa kuwa wazazi wako bize, huyu anakimbizana na mambo ya benki kuu, huyu anakimbizana na mambo ya shirika lake. Wakaona hawawezi kunilea. Badala yake wakashauriana wanipeleke shuleni. Nilipoingia darasa la nne, wakanipeleka shule ya boarding. Na kwa kuwa nimetoka kwenye familia yenye pesa, wanafunzi wenzangu wakanichukulia kama vile nimedekezwa. Na wazazi hivyo hivyo. Anasema, baada ya muda si mrefu, rafiki zangu wakaanza kuniingilia kinyume na maumbile. Anasema, nikawafuata walimu niwaambie kwamba wenzangu wananichezea. Anasema, nilipofuata walimu, walimu wakanifukuza wakidhani mimi ninadeka. Hawakunisikiliza. Nikaendelea kufanyiwa mchezo huo. Baadaye nikarudi nyumbani. Wazazi wako bize. Kila nikitaka kuongea nao, huyu anatokea mlango huu, huyu anatokea mlango huu. Pasta, nikaendelea, nikarudi shuleni. Nikaendelea kuchezewa darasa la tano, nikachezewa darasa la sita, darasa la saba, darasa nikamaliza darasa la saba. Baada ya kumaliza darasa la saba, nikawa nimeshazoea kuchezewa. Nilipoenda kidato cha kwanza, nikawa sasa mimi ndiye ninatafuta wanaume. Nikaanza kutumia mpaka fedha ili niwapate wanaume waniingilie kinyume na maumbile. Maana bila hivyo, Pastor, siwezi kulala. Akaanza kulia. Nilipowatafuta walimu wanisaidie, Pastor, sikupata msaada. Nilipowaambia, nilipotaka kuwaambia wazazi, wazazi walikuwa bize, hawakuwa tayari kunisaidia. Pastor, leo siwezi tena kulala hata usiku mmoja kabla sijachezewa. Analia machozi, anasema, Pastor, nifanyeje? Hiyo ndiyo aibu. Ninaimba kwaya, lakini ninaimba kwaya kama mke wa wanaume wenzangu. Hiyo ndiyo aibu, Pastor. Natamani aibu initoke, maana siko tayari kuendelea nayo. Lakini nifanyeje? Nilipotafuta msaada kwa walimu, walimu hawakuonekana. Nilipotafuta msaada kwa wazazi, wazazi hawakuonekana. Nilipotafuta msaada kwa marafiki, marafiki hawakuonekana. Nimechezewa, nimechoka, Pastor, nifanyeje? Sikiliza. Nikamwambia, na mimi nikalia machozi. Maana kwa namna nilivyomtazama, anafanya kazi benki, ni kijana mwenye pesa, anaendesha magari, amekodi nyumba, anaishi kifahari, lakini anaingiliwa kinyume na maumbile. Nikamwambia, sina uwezo wa kusema lolote isipokuwa tupige magoti. Tukapiga magoti tukaomba. Nikamwambia, Mungu, huyu kijana ametembea na aibu. Ametembea na aibu tangu akiwa darasa la nne. Ametembea nayo mpaka amemaliza chuo kikuu. Ametembea nayo mpaka ameajiriwa. Ametembea nayo mpaka amebatizwa. Bado ametembea na aibu hiyo. Naomba umuondolee aibu hii.
Tukatoka magotini, yeye anaenda analia na mimi naenda kwangu ninalia. Tukakaa. Baada ya miezi sita akanipigia simu. Pastor, unajua yale maombi ulioniombea, sasa hivi ninaanza kupata nguvu ya kulala bila kuingiliwa. Pastor, endelea kunisaidia kuomba, maana ninaona kana kwamba ninaenda kushinda. Sikiliza, tukaendelea kuomba. Baada ya mwaka mmoja ananipigia simu, anasema, Pastor, sasa hivi unaisha mwezi siingiliwi tena, ninaona ninapata nguvu. Pastor, endelea kunisaidia kuomba. Tukaendelea kuomba. Juzi ananipigia simu, anasema, Pastor, ninaelekea kufunga ndoa, maana sasa na mimi ni mwanaume. Sikiliza, aibu uliyotembea nayo unapaswa umwambie Yesu aiondoe. Ziko aibu tumetembea nazo. Wako watu wana aibu kwenye ndoa zao. Ukifuatilia kwenye ndoa zao ni aibu, maana hawasalimiani, hawali chakula, baba hali chakula kilichoandaliwa na mama, mama hapokei fedha aliyopewa na baba, maana kuna aibu inawakabili. Nataka niwaambie jioni ya leo, muambie Yesu niondolee aibu. Wako watu wana aibu, aibu ya biashara, kila anapojaribu biashara inashindikana. Muambie Yesu niondolee aibu. Kuna watu ambao wamesoma, wamefaulu, wana vyeti, anatoka mlango huu wa ofisi, anaenda mlango huu, anaambiwa subiri hapa, anaambiwa ngojea pale. Ametembea mpaka amechoka, amesoma na ana uwezo, lakini kazi haipatikani. Mwambie Yesu niondolee aibu. Wako watu wametongozwa kwa muda wa miaka mingi. Kila akipata huyu anaondoka, anakuja huyu, haolewi wala haoi. Sikiliza nikuambie, muambie Yesu niondolee aibu hii. Tunahitaji aibu za maisha ziondoke ili tuwe warithi wa ufalme wa mbinguni. Wako watu wametembea na aibu, aibu ya muda mrefu. Wamenyanyasika kwa muda mrefu, wametukanwa kwa muda mrefu, wamesengenywa kwa muda mrefu, wamefanyiwa kila hila kwa muda. Mwambie jioni ya leo, kuna Yesu anayeondoa aibu. Mkabidhi aibu yako. Wana wa Israeli walitembea wakiwa na aibu, lakini walipokutana na Yesu wakakubali kumpokea, wakakubali kutembea naye, wakakubali kufanya mabadiliko. Walipokubali wakaondolewa aibu zao. Nami jioni ya leo nakualika Yesu akuondolee aibu. Yesu akuondolee aibu. Lakini maandiko yanasema walipoondolewa aibu, ndio siku hiyo hiyo ile mana waliokula kwa miaka 40 ikakoma. Kumbe hata mana ilishaanza kuwa kinaisha. Haleluya. Na sasa maandiko yanasema aibu ilipoondoka, wakaanza kula mazao waliolima wenyewe. Kuna watu hawajapata matunda ya yale waliofanya kwa sababu kuna aibu zinawafuata. Kuna watu hawajapata matunda wa kazi wanazofanya kwa sababu iko aibu inawafuata. Mwambie Yesu niondolee aibu ili nivune nilikopanda. Wangapi jioni ya leo anasema Yesu nisaidie? Yesu unisaidie, maana nahitaji uniondolee aibu. Tusimame jioni ya leo. Nahitaji uniondolee aibu. Nimeaibika kwa muda mrefu. Watoto wangu wameaibika. Mume wangu wameaibika. Biashara yangu inaaibika. Elimu yangu inaaibika. Afya yangu inaaibika. Naomba Yesu uniondolee jioni ya leo. Ikiwa unaweza kutembea ukaja hapa mbele, tembea tuombe karibu. Mimi sijui una aibu gani, lakini inawezekana kuna aibu unaifahamu. Umetembea nayo kwa muda mrefu, ile aibu. Na unasema Yesu naomba unisaidie ili uniondolee hii aibu. Nimetembea nayo kwa muda mrefu. Ninaweza nikakataliwa nisifae kuwa mrithi wa ufalme wako. Yesu naomba unisaidie. Niondolee hii aibu. Niondolee hii aibu. Maana imenikumba aibu hii kwa muda mrefu. Yesu naiona ndoa yangu. Ndoa yangu ni aibu. Yesu naona familia yangu.
familia yangu ni aibu. Yesu unaona ndoa yangu. Yesu unaona biashara yangu. Biashara yangu ni aibu. Naomba uniondolee aibu. Naomba uniondolee aibu. Naomba uniondolee aibu. Napenda unishike. Unilinde. Naomba uniondolee aibu. Je, yuko mtu anafanya maamuzi ya kubatizwa? Je, yuko mtu yuko katikati yetu anahitaji kubatizwa? Anasema Yesu na mimi naomba nizaliwe upya kama Israeli walivyozaliwa. Na mimi natamani nizaliwe upya kwa njia ya ubatizo. Na wewe uko miongoni mwetu unanyosha mkono mahali ulipo. Kama unahitaji kufanya maamuzi ya kubatizwa, nyosha mkono wako. Mungu akubariki. Mama Mungu akubariki. Mungu akubariki. Je, yuko mwingine ananyosha mkono? Kwa nini msitembee mkaja hapa mbele tuombe pamoja? Tembeeni mje hapa mbele. Tembeeni mje hapa mbele. Unasema Yesu niondolee aibu. Nahitaji kubatizwa ili kuzaliwa upya kama Israeli walivyozaliwa upya kwenye safari yao ya maisha. Walivyozaliwa upya kwenye safari yao ya maisha. Tembea, tembea. Nipe Yesu niliye msulubi. Nipe Yesu niliye msulubi. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Karibu sana. Endelea kutembea, endelea kutembea. Karibu sana hata mwisho. Hata mbinguni ninaposimama. Daima dawa. Naendelea kusihi. Tembea rafiki yangu. Mungu akubariki sana. Tembea, tembea. Na kusihi wewe unaye sita. Fanya maamuzi ya msingi. Fanya maamuzi ya muhimu. Fanya maamuzi ya nguvu. Karibu sana. Tembea mahali ulipo. Karibu sana. Wito huu ni kwa ajili yako. Bwana napenda unishike. Wito huu ni kwa ajili yako. Nilinde nisite. Mimi sijui unaibishwa na nini. Mimi sijui unaibishwa na nini. Nisite. Lakini ninalojua aibu yoyote ile Yesu anaweza kuiondoa. Kama alivyoondoa aibu ya Wamisri kutoka katikati ya taifa la Israeli, anaweza kuiondoa aibu katikati yako. Israeli walitembea na aibu kwa miaka 40. Israeli walitembea na aibu kwa miaka 40. Utakase katika damu. Utakase katika damu. Bado nakusihi wewe ambaye bado hujafanya maamuzi. Ninaendelea kukusihi wewe ambaye hujafanya maamuzi bado. Fanya maamuzi jioni ya leo. Fanya maamuzi jioni ya leo. Nipe Yesu. Fanya maamuzi jioni ya leo. Nipe Yesu niliye sulubi. Mungu akubariki sana mama. Je, yuko mwingine anafanya maamuzi? Je, yuko mwingine anafanya maamuzi? Hata mbinguni nisimamapo daima dawa muniwepo. Ona uso wako. Nitakapo ona uso wako. Basi tuombe, tuombe, tuombe. Mungu wetu, Baba wa milele, jina lako litukuzwe. Asante kwa ajili ya mkutano huu. Asante kwa ajili ya neno lako. Asante kutukumbusha kwamba tunapaswa kuzaliwa upya ili tufae kuwa warithi wa ufalme wako.
Nasi jioni ya leo tunakuja kwako. Tukigusa maisha yetu, tunaona kuna mahali tunapungua. Yesu tunaomba utusaidie. Ili yale madhaifu, yale mapungufu, yaondoke kwa jina lako. Lakini wako watu wamekabiliwa na aibu. Aibu za muda mrefu. Sijui ni aibu za namna gani. Lakini Yesu wamekukimbilia wewe. Nawe umesema yeyote atakaye kukimbilia hata aibika milele. Naomba walio kukimbilia jioni ya leo wasije wakaaibika. Wapatie nguvu na uwezo wa kushinda dhambi. Wapatie nguvu na uwezo wa kushinda changamoto mbalimbali. Na zaidi ya yote Yesu, naomba wainue wafikie viwango vya wokovu, ukirudi mawinguni wawe miongoni mwa wale watakaookolewa. Lakini wako watu wako wametembea, wakija kwa ajili ya kunuia kubatizwa. Naomba uwapokee kwa mikono yako. Ikiwa yako madhaifu yaondoe kwao. Wapatie uwezo wa kuishinda dhambi. Na tangu sasa wabatize kwa roho wako mwema. Na hatimaye Yesu tuandae sote kwa ajili ya uzima wa milele. Tunapotawanyika na kuelekea nyumbani, nenda na kila mmoja wetu. Maana tumeomba kwa jina la Yesu. Amina. Mungu wabariki sana. Sasa ile kwaya mnaweza kuja kwa ajili ya wimbo. Yesu na akamtambulisha Mungu kwa Farao mpagani. Nikifanana na yeye nitaondoka kuangaza nuru yake kwa mataifa. Nikifanana na yeye nitatenda miujiza zaidi ya kawaida. Natamani kufanana na Yesu nitende zaidi ya kawaida. Nikifanana na yeye nitaondoka kuangaza nuru yake kwa mataifa. Nikifanana na yeye nitatenda miujiza zaidi ya kawaida. Natamani kufanana na Yesu nitende zaidi ya kawaida. Natamani kufanana na Yesu nitende zaidi ya kawaida. Tunaweza kutenda makubwa aliyoahidi Bwana wetu Yesu. Kabla ya marejeo yake tunachohitaji ni kufanana naye Yesu. Hata leo tunaweza kutenda makubwa aliyoahidi Bwana wetu Yesu. Kabla ya marejeo yake tunachohitaji ni kufanana naye Yesu. Nikifanana na Yesu nitaondoka kuangaza nuru yake kwa mataifa. Nikifanana na Yesu nitatenda miujiza zaidi ya kawaida. Natamani kufanana na Yesu nitende zaidi ya kawaida. Nikifanana na Yesu nitaondoka kuangaza nuru yake kwa mataifa. Nikifanana na Yesu nitatenda miujiza zaidi ya kawaida. Natamani kufanana na Yesu nitende zaidi ya kawaida. Natamani kufanana na Yesu nitende zaidi ya kawaida. Nikifanana na Yesu nitaondoka kuangaza nuru yake kwa mataifa. Nikifanana na Yesu nitaondoka kuangaza nuru yake kwa mataifa. Nikifanana na Yesu nitaondoka kuangaza nuru yake kwa mataifa. Nikifanana na Yesu nitaondoka kuangaza nuru yake kwa mataifa. Nikifanana na Yesu nitaondoka kuangaza nuru yake kwa mataifa. Nikifanana na Yesu nitatenda miujiza zaidi ya kawaida. Natamani kufanana na Yesu nitende zaidi ya kawaida. Natamani kufanana na Yesu nitende zaidi ya kawaida.